Jebuvude kwa mkulemeze guanga ya wani kila saba ministanga mlagiro kudamo kweke nenye ngiri ya wagwa yuduka. Jibasu zibamu msoronga chadira wagwa watakiso kweka lakasa. Obutata dolo msore jibamini kibwa. Echitongole cha KCCA. Wane echitongole cha KCCA wechabu kusisa amu kusoloze msoro. Bede gireze nsonge ni nanga chitute banga ya mieze sato. Ulali le echitongole cha KCCA chilangiri dengo chigendo kudamo kusoloze msoro jona. Ngabu jagire kibwa kubagwa yuduka. Okulia abataksi. Bas na bavuga spesulo. Nsale sarego babu wade wangi na kuzo mwezi rumo mwezo guja. Okubanga wamezo kusasole visale yuwa wanjibo umuli ni mieze sato. Jibatasa sula. Yoro nsonge ito waga luku wakubiliza. Yuna jibali. Bademu supporting emirimu emikubi jetu kwa la mchibuga wano. Ngabasa sule nsimbi za abu mbute. Nebanja lionade bade balina. Bagenenga bali sotinga. Robert Muganga is avunaizwa kwa wakulia kungurizo mkampala tunyonji dengiriji wako isa msente watio. Na sababa nto kuisa sula. Bade batu ya amba konga wano sente. Zebaka sula. Erika CCA. Kulimwezi. Nizitu ya amba. Atokole emirimu emirala. Ng'okuddaabiriza enguudo. Okuddaabiriza emyala. Baba mkwa kwa bebiduka betuogere kuna bolu bitegedde. Nibabi wakanya. Jemyeze jomasu baga amati bakujisa suri langa bala budda bakungu bake sisi. Okuteta ndala kubasa wa sente zema bega. Nadala bake sisi tuchibateka kwa. Fetuwa tusasulira ku system jibaita ECT. Iranga tusasulira ku simu za fe. Mbama lukufune barua ya president. Bagala wa system baji jako fe tetugeenda kubawa alias tandika fresh fe tutandika vipya Shamshad Narudia ya kusakidegono kulabu kede TV.